ila tu tuweze kusema. Ya kwamba imani itatuwezesha. Imani ndio itatuwezesha. Tukaweza kupinduka. Kutoka pale tulikuwa tunakusudia na tunatarajia kupewa tiki na watu, kusahihishiwa na watu. Bora kaambia kanisa la Wakolosai katika sura ya kwanza mstari wa 12 anasema ni Mungu anawastahihisha. This God who qualifies you. Hello church, have you ever heard that in your Bible? So it is God who qualifies you. Na hapa tunashukuriwa kila wakati na vile watu wanatuona wanatufanyia msaada. Who cares? Mungu amekufanyia kwa sababu yako na anakujua. Simu shikane na yeye anakubaliana. The one thing you can do is agree with God. For two cannot walk together unless they are agreed. Utakubaliana na Mungu ya kwamba yeye wewe ni wa thamani iwapo mtazamo wako uko kwa Mungu. Your hope is in God. Your value, your trust is in God. Ningependa tusipotoke hapa tulipo. Well, God, what is your simple prayer? To find a very simple prayer. Wale tunapoingia tuingie tukae tafadhali acha tukiwa pale sisi. Pia watoto sio wakati wa kuingia kutoka. Sasa hapa sura ya Mungu. God has spoken to us 3 days concerning faith. For without faith, it is impossible to please God. Je, imani yetu itaonekanaje? Hizi ni wakati tunapomtumainia kwa kila jambo. Ningependa tusimame sote. We are able to stand this time. Tumesema imani itafanya kazi kwa yoyote ule. Atakao kubali kusikia neno la Mungu na kujisalimisha kwa mapenzi yake. Faith will work on anybody. Any person who dares to hear the word of God and surrender to the will of God. So something's here. It's a sign of surrender. Just lift up your hand. That's a sign of surrender. I'm going to surrender. Si ujanja wako tena Mungu. Niposa na inua mikono yako mwiyangu, ishara ya kujisalimisha kwako. Unapoinua ile mikono kwake, mwambie Mungu, niondolee ujanja wowote ule katika maisha yangu, nikaweze kukungojea, kukutazamia. Imani ikafanya kazi ndani mwangu. Natamani upya wa maisha yangu. I desire newness. I desire a new life. I desire change. I desire transformation in my life. Let's lift up those hands and say, tunapoomba na jiombee wewe mwenyewe. Ambia Mungu, Baba, ninajisalimisha kwako. Hata kama nimejaribu namna gani, pengine kumekuwa na ujanja katika maisha yangu, naomba Mungu wangu na Baba yangu, wewe uko na uwezo, ukaniondolee ujanja wowote ule, ubinafsi wowote ule, na ukanipatie ewe Mfalme neno lako safi la ahadi zako, nikaweze kukufuata kwa imani na kukufanya kipenzi chako katika jina la Yesu. Let me pray for us. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa adhuhuri ya leo. Kwa kweli kumbe wewe sio matendo yetu yanakufurahisha, sio dhabihu zetu zinakufurahisha. Kumbe wewe sio yale tunafikiria yanakufurahisha, lakini kweli wewe unafurahishwa na imani yetu kwako.
tunapokuaminia maisha yetu, tunapokuaminia kesho yetu, tunapokuaminia ndoa zetu, tunapokuaminia watoto wetu. Na sasa kama umati, kama familia Calvary Chapel Mikolai, twayaleta yote kwako msalabani. Twaomba Yesu Kristo ikupendeze, Mungu wetu na Baba wetu, ukatuweke mahala tutasikia kila wakati neno lako, maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno lako. Tunaomba ukatupatie upendo wa neno lako. Tunaomba ukatujazie, ewe Mfalme, upendo wa ushirika, ili tukaweze kujengeka katika imani yetu, tukawa watu wanaofurahi. Asante Baba, asante Mungu, tukupenda. Neno lako na liinuliwe katika maisha yetu na katika hali zetu, sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Tunapoingia katika wakati wa mesa ya Bwana, I hope walimu wote wameingia na watoto, hatutakani kuwapita. Kwa hii ndiposa tunawangojeana ili tukaweza kushiriki kwa pamoja. Mesa ya Bwana ni ya yoyote yule ambaye ameokoka, amesamehewa dhambi zake na kuoshwa na damu ya Yesu Kristo. Na wakati ule Yesu Kristo alipokuwa anaenda, akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ni jambo la muhimu tunapofanya kwa pamoja, maana ushika mkate mmoja na baada ya kutoa shukrani akaumega. Na tunachukua mkate mmoja tunaumega kwa vipande vipande, kwa sababu sisi tumeokolewa kwa mwili mmoja, kwa Mungu mmoja, kwa roho moja. Sisi ni sehemu, kila mmoja wetu, ya mwili mmoja. Na kwa hivyo ule mkate unanena nasi kuhusu umoja wa Ukristo. Basi niruhusu niseme mambo mawili kutokana na hili, ya kwamba hili ni jambo linampendeza Mungu tunapofanya kwa umoja, kwa hiari moja, kwa umoja wa roho. Vile vile niruhusu niulize wewe ambaye miaka nenda miaka rudi haushiriki katika mesa ya Bwana, je, pengine kuna ujumbe unataka kutupokeza, na kwamba pengine wewe sio sehemu yetu, sio sehemu ya mwili huu? Manake iwapo wewe una sababu uliokoka, sioni sababu usikuje ukachukua mkate ule katika ile ishara ambayo Mungu ametupatia ya umoja wa kiroho, na ambaye ni agizo lake tufanye kwa pamoja. Kwa kikombe vile vile akasema, hii ni damu yangu ya agano, kila wakati tukunywapo yatukumbusha ya kwamba sisi ni watoto na watu wa agano la Mungu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ile damu yake inanena agano. Aliweka agano nami, hata niacha yeye atakuwa Mungu wangu, nami nitakuwa ama sisi tutakuwa watu wake. Hivyo ndivyo Biblia inatufundisha. Na kwa hivyo ni furaha yetu tunaposhiriki kwa pamoja, tukiwa na ukumbusho ya kwamba sisi ni mwili mmoja kwa kasi yake Yesu Kristo. Na sisi ni watu wa agano, agano iliyowekwa na damu yake Yesu Kristo, kwamba kamwe hatuachi, kamwe hatutusahau.
yeye yako nasi. Isipokuwa sisi tukajiondoa tukajiweka kando, yeye hatuondokei kando, yako nasi. Ni jambo vizuri, na hiyo ndio hakikisho ninataka uwe nayo siku ya leo. Mungu ameapa na amesema daima atakuwa pamoja naye. Ndipo salito Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ikiwa tutakuwa tumesonga mbali, ni sisi tutasonga, Mungu hatasonga. Hata siku ya leo, usiku huu, wakati huu, Mungu hajasonga kando na wewe. Hata kama pengine unahisi katika maisha yako ni kama kuna upweke, ukweli ni kwamba Mungu yuko na yuko pamoja nawe. Ni agano aliweka na akaweka sahihi na damu yake ikatimia kukumbuka wakati huu. Niruhusu niombe tunapoimba wimbo ufuatao, njoo chukua mkate na kikombe, shikilia, nitarejea tuweze kuomba pamoja, tushiriki pamoja, tukaomba pamoja.